mapinduzi ndio mudhafu, lakini mudhafu lehi ni nini? Mapinduzi ya kitu gani? Sasa Mzee Karume ndo akaingia, katokea nchi Mabondeni au vipi? Si ndio hivyo? Kwani sasa tulichofuatia haraka haraka, yule bwana akabubana, utasaidia saidia saidia mambo ya mikataba mikataba, wewe ndio msomi wetu, akawa anawasaidia saidia. Alhamdulillah, mama akawa anaendelea naye, anaendelea na ulimu wake. Yalipotokea yale mauaji ya bwana Karume, kina Thabit Kombo anaambia bwana, wewe kafatu kule kule Miembeni na chaki zake, bwana wewe ndio rais. Jamani hapo sina haja na alikataa kwanza. Ah bwana, utake ndio wewe, hutaki ndio wewe. Hizo ndio habari. Sasa unaona alipopewa, kwa hiyo bwana natupa chaki Ikulu. Hakuna cha kura, hakuna cha maandamano, hakuna cha kikao gani wala kikao gani. Kwa hiyo tutil mulka antasha, kakaa pale kaendelea na mambo, akalichokora kidogo. Oh, baraza la msikiti sijui na nini na nini. Ah, baraza la makanisa likiwepo hakuna tatizo lolote, lakini Waislamu vipi tujikuse tupate kitu cha kutukusanya, hilo balaa unatafuta. Ah, na wakati mwingine unabidi uwe makini. Wahindi wanasema chokana seraho, unataka uwe makini. Ujue kula na vipofu. Si mambo ya jazma, mambo ya hikma natakiwa hali ya juu. Ah, sio jazma. Hata fulani kati kwaweza kufanya jazma kweli. Kondoo lilolonona lile na mafuta hivyo, limevamia pori saa saba za mchana, likaanza vurugu zake kule pori. Yule nani chui ni mwenye aliogopa akajibanza. Huyu kajiamini nini saa nane ya mchana hii kuja porini huku? Kwanza ana nini hasa? Akiangalia nakuta nyuma kavimba. Msumeno, panga au kitu gani? Kumbe supu. Kapiga. Sasa inawezekana hivyo ukapiga kelele katikati ya kundi la machui mchana mweupe kwa mtihani? Ndio lilotokea. Habari ndefu, historia kubwa, lakini ule bwana akalazimishwa kwa usalama wako uji uzuru. Toka Zanzibar anakwenda Dodoma, taingia pale bungeni kama rais wa Zanzibar. Dakika mbili tu baada ya kujiuzulu, katoka kwenye kiti cha urais kakaa kwenye benchi, tayari mambo yameshamalizika. Na nasema ile haya yote ile tu tilmul kama tashan, nimepewa Mwembeni na leo najaganyu hapa tanzil mumla kama asema hii ndio ya mambo alikuwa anatuhadithia yeye mwenyewe. Kwa hiyo anaamua, hata Balkis naye alikuwa mfalme huyu hivi. Sasa Samia kwa mfalme kuna tatizo gani? Labda husuda na chuki tu, lakini kwa sababu mfanyaji wa haya ni Mwenyezi Mungu. Na hata ukiangalia ule mlongo wenyewe ulivyo, yule bi mkubwa, kila mmoja anaelewa, aliwekwa pale kama boya tu, makamu wa rais. Ana chochote anachokifanya, hana amri, hana hili, hana lile, litaendelea kuwa boya langu katika kipindi chote. Na Mwenyezi Mungu amwambia kiajabu, hakuna kura, hakuna kikao, hakuna mapendekezo, hakuna chochote. We kule, we hapo, ndivyo ilivyokuwa. Au unasema wewe kwangu, hakutarajia, hakupanga, wala hata katika mawazo yako halikuwepo jambo hilo. Si yeye, kulillahumma malikal mulk tuti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha. Sasa tu habari sasa, ukiwa na yakini na hii yote, mwingine sasa baada ya yakini na hii unakuwa huru. Najua litakuwa lile analotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu. Waqa wa yaqa wa sayaqa min amrillah, lilokuwa nalokuwa litalokuwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ardh wa la ratbin wa la yabisin illa kitabim mubin. Wanza kuna Allah anakuambia nini? Haki halianguki jani lolote kutoka katika mti wa pori lolote duniani bila yaalamu, sababu Allah anajua. Wala hakuna
kichembe kilicho nchikavu kilicho baharini, kwenye giza, kwenye mwanga, ya alamu haa. Kwa lazima ujue mtendaji mkuu anaolitaka ni ndo hilo litakuwa, ni Allah peke yake, hakuna mwingine yote. Chaka hiyo pressure inatoka wapi? Hizi pressure hizi kwa sababu yakini haipo. Najua bwana, mambo yalikuwa mazuri. Kan pokonya tonge. Kupokonya, kumbe kuna mpokonyaji. Ni pokonya, kanichomekea kama siyenge kuwa pale, hiyo ndo kanikuta jezi. Ndio maneno yetu haya yote kinyume na tauhid. Kwa Mwenyezi Mungu kaanza kwa vishindo vikubwa, tabarak, sio majambo la maskhara. Lazima utengeneze hiyo, na ndio lengo la kutoka kwetu hapa. Katukuka nani? Alladhi biyadihi almulk, hiyo hiyo kulillahu mamalikal mulk, yule ambaye yeye ndio mwenye mamlaka ya kila kitu. Aya ilitakiwa hivi, tabarakalladhi almulku biyadihi, lakini katangulia hapo biyadihi almulk hasr na kasr zinaitwa. Yeye peke yake ndio mwenye mamlaka ya kila kitu. Hii imekuja kwa khabar, lakini ina maana insha anataka dunia itambue hivyo. Mtu afanye mazoezi zoezi mpaka nafsi yake ikubali hilo, biyadihi almulk. La kwanza dai analidai Mwenyezi Mungu hilo. La pili anasemaje? Wa huwa ala kulli shay'in tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa dabirul fasl. Na yeye peke yake. Ala kulli shay'in, kila kitu qadir, ana uwezo. Bado wewe unaweza ukawa mfalme. Unaweza kuwa mfalme lakini ukawa boya tu, unapelekwa pelekwa tu kuna huko wanakori moti na limotiwa tu. Sasa Allah hayuko hivyo. Yeye ni mfalme na ni mfalme wa kweli. Kwa hiyo anataka mambo matatu. Kwanza tabaraka, wa kutukuzwa yeye peke yake. Mtukuzwe peke yake. Isiwepo wewe mali yako, wakati wako, nafsi zako, mbio zako, unakwenda kumtukuza kiumbe. Unajua nikimtukuza huyu akielewa kama namtukuza, basi mambo yangu nayo yatakuwa matukufu. Sio sawa shekhe, hiyo shirki. Kwa kutukuzwa peke yake Allah, mwenye mamlaka peke yake Allah, alafu ala kulli shay'in qadir. Hilo ni dai kadai, na kila dai hutaka ushahidi. Ushahidi wako ni nini? Alladhi khalaqa al-maut, kaleta ushahidi ambaye hakuna yote anaweza kupinga. Kuna watu wanampinga hata Mungu mwenyewe kuwepo, lakini sio kama kashatokea kiumbe wa kupinga umauti. Yupo ha? Na kitokea utampingua. Walipita hapo kina Mao Zedong Tanzania hapa, tulikuwa naye ni kaitwa mheshimiwa vile vile Kingunge Ngombale Mwiru. Waje kwangu kila nyeto imekaa na kimotoni motoni. Kapinga, hakuna cha uongo cha nini, mshajiko wapi? Mungu kamsaliti na mbwa wake mwenye ndo alomondoa. Ndio habari. Kwa hiyo kaleta ushahidi ambao wewe utajeuri yako tu, lakini ndio kweli. Hakuna yote anaweza kupinga. Kwa hiyo yule ambaye alladhi khalaqa al-mauta, aliyeumba umauti, wal hayata, akaumba uhai, huyo biyadihi al-mulku, ndio mwenye mamlaka yote. Na yeye ndio mbabe wa mwanzo na mwisho. Na kule aliyosema kuli la umamalika al-mulk, aleta hoja vile vile. Lakini ni dai hutaka ushahidi. Tu lillahi fi an-nahari wa tu lin-nahari. Ah, mwenye samsi gani mwenye kufanya hivyo? Na watu wa mchana, usiku, nani mwenye kucontrol? Baraza gani la Umoja wa Mataifa? Sasa huu ndio wakati wa kulala, usiku mtalala, huu wakati wa kuamka, mchana utatoka hivi, mchana utatoka hivi, nani? Allah peke yake subhanahu. Alo yafanya hayo, malika al-mulk. Bayo ndugu zangu wapenzi watukufu, hili ndio somo hasa nataka tuondoke nalo hapa. Tumeitika tuitike kweli. Zisiye mambo ya nyimbo ya kina kasukuka suku. Allahumma la ba. Kilimi kinacheza, moyo unakanusha. Unamadhimisha Mwenyezi Mungu na kumtukuza Mwenyezi Mungu kupitia ulimi wako lakini watuadhimu al-makhluq fi qalbik min qalbik, lakini unakwenda kuadhimisha viumbe kwa moyo wako. Hiyo ni mtihani. Huo ni mtihani. Wewe unataka moyo wa ulimi wako uende sambamba na moyo. Zoezi hilo likiendelea hilo, basi hata katika mambo ya sakara, wakati wa sakaratu mauti, mambo yatakuwa mepesi. Lazima yule muadhimisha, ukamtukuza, ukawa mkweli kwake, ndio atakayotoka wakati wa sakaratu mauti.
man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Ndani maskara hiyo. Yule mtu aliondoka katika dunia hii, neno lake la mwisho likawa la ilaha illa Allah. Kakanusha vyote kamthibitisha mmoja, ndio maana la ilaha illa Allah. Dakhala aljanna, peponi moja kwa moja. Imam Albani rahmatullahi ta'ala anhu katika kitabu kile Ahkamul Janaiz akielezea asbabu sababu za khatimatu alkhair, mwisho mzuri, miongoni asema sababu kubwa, alama kubwa kwamba mtu huyu kamalizia vizuri ni kuandika hadithi hiyo, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Nasikia kitabu la ilaha illa Allah tamaliza maneno wakati wa sakaratul maut, lakini hiyo ikapita mshinda. Hiyo yenyewe tunaona hapa, alhamdulillah, tunazika ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki, ndugu. We haraka haraka kumbuka kwa mwisho tu, ushashuhudia maiti gani inaondoka, ashhadu an la ilaha illa Allah anna muhammadar rasulullah la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah, katika umdeo kasikia kwa sikio lako wangapi hukuona, basi atakusikia babu hapa mwisho katamka la ilaha illa Allah. Na leo ikitokea hiyo akapata mtu, watoto wanashangamana kama alikumtua heri bwana kaipata la, kumbe ni jambo la kawaida. Shekhi wangu, usipoondoka naye unaondoka na kitu gani? Na ukienda huko kaburini mara mboka hiyo inauliza hiyo. Sasa hii swali pale kaburini nalo nadhani marabuka man nabiyuka ma dinu gani, ndio kuchukulia nyepesi nyepesi marabu. Hata vitoto vya nasa vinasoma marabuka rabiyallah ma nabiyuka nabi muhammadi ma dinuka dini islami, wanacheza cheza na wakajibu jibu, nadhani kwa hiyo swali kwa hivyo shekhe, hilo ni swali moja zito. Ah, na swali pale kaburini pale litai, watu wanatoka duniani na viungu mbalimbali, huyu bwana mkubwa, huyu mwenye mheshimiwa, huyu ndo nimejikabidhi kwake, bila huyu maisha yangu haendi, bila kile maisha yangu, ana viungu 11. Sasa ukifika pale kaburini unaambiwa tai, katika wale 11 tutaje mmoja tu tunamtaka. Sasa ulikuwa na umekwenda na 11 ndo anokumalizia mambo yako, mtoto anamaliza mambo zako, yule anamaliza mambo yako, na mkwe wangu na duka langu, hivi ndo mambo, bila hivi mimi au vipi wana. Sasa pale utakiwa mmoja, utatamka yupi na una 11? Pale pale kaburini ni swali litaayini, taja mmoja. Wana watu wamekaa labda wanne watano hivi, afanya tukia bwana mmoja, akambia bwana katika hapa hivi mtajieni mwanamme mmoja. Watu wote wakambia sasa tukuelewi bwana. Hapa hao wanaume wazima na ndevu zao waweza afuta ambaye tukutajie mwanamme mmoja maana yake nini? Sote wanaume. Ala naweza la adiri. Duka kimungu changu. Sijui waziri fulani ndo kwa na wangu mkubwa. Kishamba kile ndo kishamba. Sasa nitaje yupi? La adiri. Sasa nachanganyikiwa. Sielewi nijibu nini. Malaika anambia madaraita mataleta. Hukuelewa na hukufuatilia kisago. Sasa pale pale ile hiyo ndio habari. Allahu Akbar. Yuthabitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Ndio maana nyingi watu atalqini anaombewa jamaa baada kupigwa tani 7 za mchanga, ndio inapigwa hiyo nayo. Usindikizia. Oje wangu. Lakini mazingatio yapo. Yuthabitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mwenyezi atawathibitisha wale waumini wa kweli bil qawli thabit. Kupata hiyo qawli thabit. Qawli thabit ni nini? Unafikiria hivi qawli thabit hapa? Hii la ilaha illa Allah. Wala tuone wanasema qawli thabit iliyokusudiwa hapa kuipata la ilaha illa Allah fil hayati dunya, katika maisha dunia, ni hapo ndio kusudiwa wakati wa sakaratul maut. Wa fil akhirah, na kule akhirah. Yaani kusudiwa ijabatu al munkar wa nakir. Majibu kwa wajibu wale. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu kachukua dhamana, atawathibitisha waumini wa kweli waondoke na hapa na la ilaha illa Allah wakati wa sakaratul maut, na kule wapi? Kaburini. Zinakwenda pamoja hizo. Ina maana ukipata hapa umeipata kaburini, ukikosa ndio habari, na ndio kweli. Nahu la qawlun fasl wa ma huwa bil hazl. Qur'an imekuja kuweka mambo wazi wazi, kuja kubembeleza maisha yale ya mafuta nyuma mgongo wa chupa, sio hivyo. Hada yaumu yanfahu sadiqina sidqahum, fanya maamuzi ya kweli. Kwa hiyo wapenzi watukufu, lengo ndio hilo, tufahamu.
tabaraka peke yake, tukuze huyo. Na unaondoka hapo, ondoka na hilo, tamtangaze Allah subhanahu wa ta'ala. Unamtangaza nani? Liadhihi lmulku, mwenye mamlaka kila kitu, huyo tamtangaze. Alafu nani? Wahuwa ala kulli shay'in qadir. Khalas, kwa hiyo nijisogeze kwa kisa, nijipendekeze kwa nani zaidi ya huyo, nijipendekeze kwa nani zaidi ya huyo. Hiyo ndo maana. Kwa hiyo inshallah urejee huko tunakokwenda, tukirejea daia, turudi na dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa mashaka wangu eh? Ah, hiyo ndio tunataka. Na dawa ende milolongo hiyo. Marabuka hiyo, Rabb watangazwa, Rabbaka fakabir. Man nabiyuka, sunna za Mtume tusizidharau. Tuzifanyie kazi, tuhamasishe wengine. Madinuka, dini ya Mwenyezi Mungu. Yani birika zetu na zile istidadi alizotupa Mwenyezi Mungu. Umepewa mali, umepewa wakati, umepewa nafsi, hivi vitu vitatu hivi. Viwe na hisa katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumie basi japo kidogo mali yangu kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, wakati wangu kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, nafsi yangu kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Hivi nadhani Mwenyezi Mungu akakupa mali, wakati, nafsi, basi ufanye unavyotaka mwenyewe, ufanye unavyotaka. Habari haipo. Madinuka. Hujakuulizwa kule. Azadini wewe umefanya juhudi gani? Kimekuumiza nini kuhusu dini ya Mwenyezi Mungu? Sasa hiyo jambo utajibwe. Uweze kujibu. Kwa hiyo tubadilike inshallah, Mwenyezi Mungu afijaze kila laheri. Mwenyezi Mungu atuwepesishie sisi na vizazi vyetu na familia zetu. Turudi hapa abiduna, manake wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini wal muabidina, hiyo wenye kujitahidi wengine na wafanye nini? Kumwabudu Mwenyezi Mungu. Dhakirina, wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Wal mudhakkarina, wenye kuwakumbusha wenye mudhakirino naitwa kuwakumbusha wengine vile vile wa mabudu Mwenyezi Mungu namna hiyo. Mwenyezi Mungu atuwepesishe inshallah. Jazakumullahu khairan katika. Na baada yote dua kila wakati, dua silaha yetu kubwa hiyo, acha dua shaka. Rabbana ja'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina, dua alizoomba Ibrahim, Mwenyezi Mungu na mwanangu Ismaila tufanye sisi tu waislamu wa kweli na vizazi vyetu. Naomba dua. Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati. Nifanye mimi Mwenyezi Mungu mwenye kuisimamisha hii swala na vizazi vyangu. Rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Dua kwa wingi. Ndio sadaka zetu. Huku ibada, huku dua zikipata muhimili wa da'wa, hakuna chochote tunaweza kusimama mbele yako. Basi yote itakusha. Kwa hiyo tuitaani shukrani. Jazakumullahu khairan. Ndugu zangu na kwa tukufu, tuko hapa bila kuzungumza mengi, tunataka kujua kile kilichotakiwa kifanyike hapa katika hizi siku tatu. Pote mrejesho wake kimefanyika, kama kijafanyika kuna makofu, nini kifanyike? Alhamdulillah tulitoka hapa bila shaka sote kwa pamoja tukenda Arafa. Mwenyezi Mungu akubali Arafa yetu kama alivyokubali lotangulia. Tukaa pale, tukatoka pale tukaenda Muzdalifa, ile inaitwa Mash'arul Haram. Ile kambi ya mitume wote alayhi salatu wasalamu, ilikuwa ndo kambi yao ile. Na wewe bwana mkubwa umeletwa pale. Unaona huko jangwani, jangwani huko katika conference ambayo yani haina conference ambayo haina mfano wote duniani. Lakini yeye aibu na mazingatio. Sio ile ya khada khada gurur gurur. Na khada khada unacheka kumbe unajicheka. Sio ile. Si uliona umma pale maiti zile. Au kuamka sana ni usiku kwa ndo zile waliana sanda tuko pale. Hakuna bosi, hakuna boxi. Au unasemaje shaka wangu? Mazingatio. Kumbe mimi natakiwa nifanye maandalizi ya yale. Afu kafanya maamuzi. Maana kia Allah kazungumza kwa Qur'ani, kazungumza kwa hadithi, kazungumza si maneno ya shit. Sasa kakuleta live. Hiyo. Sasa wewe ukoje pata hapo tena? Ndio kaa tena kama kumtia kinyago konzi. Ueleweki, ndio kwa mtihani. Mwenyezi Mungu atuwepesishie inshallah. Kwa hiyo tukatoka pale moja kwa moja tukaja zetu hapa namna Mwenyezi Mungu alivyotupangia. Lazima ikubalike hivyo. Bana wote si huwa tunakuja kwa mguu kutoka Muzdalifa kuja hapa. Lakini safari tukaambiwa hapana, na milango tunafunga, tutakwenda kwa magari. Mwisho wenyewe kionekane kama umechemsha kidogo, sababu bana wale wako tayari kwenda kwa miguu, wende kwa miguu. Kwa hiyo miongoni mwa waliokuja kwa miguu mimi na wenzangu tukafika hapa, na wengine walikuja kwa magari. Baada muda kufika hapa tukasema sasa jamani, jamarat. Tukatoka hapa na kama mlivyoona vile.
kwa mara ya kwanza tangu kipindi nakuja mimi kuikuta Jamarati nyepesi, tungekuwa pale hata na yule bibi wa wheelchair angepiga wasingepiga mashiko wangu. Kipofu naye angepiga vile vile. Nyepesi. Ndio Mwenyezi Mungu alivyofanya. Baada ya pale sasa kwa haraka haraka mambo yakafanyika maamuzi pale hata ndugu yangu huko akutegemea. Sasa jamani, wale waliokuwa tayari kuunganisha pa haram waje pembeni hapa. Wengine watarejea. Tabakia na kundi la watu wachache wakaunganisha. Kwenye saa 3 na robo robo hivi 3 na nusu watu wakatoka pale. Alhamdulillah, labbaik Allahumma labbaik. Paka saa 4 na robo wakaingia haram pale. Wajitayarisha kwenye saa 5 5 na robo hivi kaanza tawafu. Paka inaadhiniwa dhuhuri. Watu wameshamaliza paka saa hivi. Walikuwa na nini kidogo, lakini ile ya leo ndio ile ndio kuwa ya mwisho ya maka ya nyuma. Mwisho si ndio pana kuwa pana wepesi wepesi ni mwezi 13 ile. Sasa ile mwezi 13 ya maka ya nyuma huko ndio imekuwa ya mwezi wa kwanza ya leo. Lakini imeanza ya mwezi ya tarehe moja ya siku ya leo ya maka ya nyuma huko habari zake zilikuwa kubwa. Na hiyo mambo mepesi inshallah taala. Na kwa hiyo tunataka kujua inshallah taala. Paka sasa hivi sote ilikwenda Arafa, tulikuwa tunahaja tumeingia Arafa na tumetoka kwa wakati uliotakiwa, lakini sote sikulifika Muzdalifa au kuna sio lala Muzdalifa asiofika pale akala kufika umefika au kimeshapaka. Haya, na upigaji wa mawe sote tumepiga au kupigiwa eh, au kuna ambaye hajapiga? Basi Mwenyezi Mungu akubali tuliofanya. Leo yule mmoja ukipigwa, Allahu Akbar. Kijabana Mwenyezi Mungu ile midhambi mikubwa inaitwa kabaili ya kumwangamiza mtu yanasamehewa kwa kila jiwe. Habari zake kubwa. Zamao yako 60 70 jumla. Na maana wewe ndio umekuja hapo ushafanya mikabai midhambi ya kuangamiza 70. Eh? Mwenyezi Mungu atukubali inshallah taala. Kesho. Amali inatakiwa kufanywa kesho ndio hiyo. Unaile tawafu lifadha kule. Mara nyingi sisi huwa tunaichelewesha, kuna kwa wepesi mkubwa tunaichelewesha mpaka ile siku ya mwezi 13 ndio tunatoka hapa tunaenda zetu tuka nyumbani, watu wanajitayarisha kwa kwenda wanamalizia. Ile inakuwa kama vile kumpiga kumua tembo kwa ubua nyepesi, ina tatizo lote. Kwa hiyo kesho tunashitakiwa kwenda kufanya Jamarati. Sasa kesho ni sehemu tatu, kuna suhura, kuna wusta, kuna kubra. Mliona kwa tunapita, moja tunalikwepa, hatukuligusa, la pili hatukuligusa, la tatu ndo kapiga. Sasa kesho tunaanza ile moja, saba, la pili, saba, na la tatu vile vile. Baada hapo, pembeni dua inatakiwa. Hiyo ni mwezi 11, zinaitwa ayamu tashriq. Watu wanachanganya mambo. Qur'ani imetaja siku mbili. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma liman ittaqa. Siku mbili. Boni ndo kwa hivi. Kumbe hizi mbili hizi hazimo katika yaumu nahar, siku ya kuchinja hazimo hizi. Hii ni mbali. Siku mbili hizi zitajua ni katika zile tatu za ayamu tashriq, ambayo 11, 12 na 15. Hizi kama una mambo yako mwenyewe una haraka haraka, basi unaweza kufanya siku mbili hapo kwa ndoka zako. Lakini ukweli wa mambo, hizi siku tatu hizi dhamina hapa. Huna popote duniani unaweza kuzipitisha ukapata fadhila, ukapata thawabu, ukapata neema zaidi ya hapa kwenye mahema. Hata ukalale kwenye Kaaba pale, tena ukumbatie ile Hajarul Aswad hapo hapo na ufi hapo hapo, lakini bado uweze kufika uzipata siku za hapa. Kwa maana Mwenyezi Mungu akaweka ile kaidi, ile ihtirazi, ile itifaki limali taka. Una haraka zako, lakini misingi ya haraka hiyo takwa. Unabakia sio kujionyesha kutaka sifa. Misingi ya kubakia hiyo takwa. Hiyo ndo kabani. Hiyo inaingia kote kote. Kwa hiyo hivyo hivyo. Kesho, muda wa kesho hasa. Wa sunna zawad, baada ya zawad. 5:30 5 ndo muda wake. Baada ya zawad. Lakini mamlaka nayo wanaitwa wa uli al-amr, wao kulingana na mazingira
fatwa zinakwenda sambamba na mazingira. Sio kila fatwa inapiga hiyo hiyo inapiga kila pahali, kwa sababu mazingira. Kwa hiyo muda haswa ni zawadi. Na kwenda hiyo mpaka ghurubi shamsi. Kuzama jua muda wake umemalizika. Kwa hiyo kwa maana hiyo mwenye kupiga kabla ya zawadi huyo haisabiki sawa sawa na kuswali ya dhuhuri saa 2 asubuhi. Dhuhuri ya Allahu Akbar saa 2 asubuhi. Kila kitu kina wakati wake. Lakini sasa wanachuoni hapo hata miaka ya nyuma wao walitoa ruhusa hiyo, hata ajakwenda kupiga saa 2 ae, na wakawa wanapangiwa hii 12 asubuhi, nyie mtaenda saa 2 asubuhi namna hiyo, kutokana na maslahi, na hiyo inakubalika wala haina tatizo lolote. Kwa hiyo shekhe hapa anakumbushia kwa Navoko, anaambia sisi tumepangiwa twende saa 10, na nikisema twende saa 10 ina maana hapa tunaswali asri maliza tu tunachomoka tukwenda, na naamini itakuwa nyepesi zaidi kwa sababu kuna vidume huko hivi havisikii haya wala hadithi wala maneno ya umri langu. Si ajabu hivyo wanapiga hivi, hawa wanakumuta tu shekhe, na wengine wanapiga tahajjud pale pale alafu anamalizia. Kwa hiyo sisi tumepangiwa saa 10 inshallah. Sawa shekhe wangu, lazima watu wapisi si inshallah. Haya, hatuna ripoti yote, wote tupo tunao, hakuna sioonekana ambao hayupo, ni matatizo na nini na hivi na vile, sote tupo inshallah. Takuwa khair na kidogo hivi kwani kila kinasema ikiwa saa 10 unatakiwa kule na swala ya asr, na swali mda gani hapo? Kuna swali saa 10 hiyo hiyo. Alafu masafa ya hapa sijui kilomita 2 zinafika hizo shekhe. Sasa hakuna mashakili yote, tutafika wakati muafaka. Hapa kuna dakika 45 za kwenda mwendo wa kawaida, dakika 45 za kurudi ni saa 1:30. Yao vimesha wangu. Kwa hiyo inaonekana alafu hakuna vurugu hiyo inshallah. Tutakwenda vizuri tu. Sio na wasiwasi shekhe. Kubwa dhikiri. Ah, Mwenyezi Mungu alituambia sana fasikutu. Mwe madhubu.